Kwa Jane tulipelekwa na futitubishi tujuane na Jane. Ulikuwa umepelekwa na futitubishi kwa Jane? Tujuane na Jane. So futitubishi ni alifanya mjuane na Jane? Yeah. Aha. Kwa Peter? Kwa Peter? Kwa Peter ndio tunapelekeaga mtoto. Tulikuwa tunapeleka mtoto. Kuficha? Mm. Haya. Aha. Mlikuwa mmeficha watoto wangapi? Sawa. Mtoto gani? Mwenye mliendanga naye na Rasta. Haukumbuki kuna jisaulisha? Peter watoto wote tulikuletea, tumekusaa kuletea watoto watatu. Kwani umesahau na pesa yetu bado mjanipatia? Tumesha kuletea watoto. Mjanipatia bado pesa yetu. Sawa. Peter tumekuletea watoto watatu. Mjaniletea bado pesa mko na Rasta, sawa. Lakini watoto. Unajua na wadai pesa ngapi sasa? Lakini watoto tumekuletea. Nipeleke wapi watoto? Si nyinyi ndio mnakujianga? Sisi tunakuleteaga watoto. Hmm? Sisi tunakuleteaga watoto. Wewe ndio unajua kwenye unapelekaga watoto. Nani alileta mtoto wa kwanza kabisa? Nani alimpeleka kwa Jane? Ongea kweli. Mimi alimpeleka kwa Jane. Ladies and gentlemen, this is Pastor Show, definitely the amazing number one channel, and of course in Eastern Central Africa, we are the leading because tunakuletea mambo live. Of course, I just hope you are all okay and you are doing well. Leo siko kwa ground. Reason being, I want to do things differently. Kila mtu hapa hivi nimemweka in a separate area than the other. Sasa hakuna pahali wanaonana. Because I need to get first-hand information. Remember, we have the best solar hybrid system, and of course, CCTV cameras quality, electric fences, alarms, solar water heaters, and of course, we have a certified engineer. Her name is Engineer Bevaline, and of course, getting her is very simple as 1, 2, 3. Her number is 0714-236650. In case humpati, you can talk to me direct. My number is 0708-06-9130. Na kukumbusha tena, that number wache ibaki kwa ya biashara peke yake. Ukinipigia kuniuliza story, sita kujibu. Kwa sababu, I have my own reasons. Ambazo nimekuambia, sijui naongea na nani. Sawa? Peter, yeah. Karibu sana. 3 days. Yeah. Ujatoka kichinjio. Kwa nini? Niko nimeshikwa. Mm. Ni mtoto. Hmm? Mtoto alikuwa anaitwa Brian. I have this information. Yeah. Sijui kama hii graph unaweza isoma. Ama itakuwa ngumu kwako. Itakuwa ngumu. Ni ku explainia. Yeah. Peter. Hmm? I have the information. Yeah. But still, Nataka kwanza nisikie information yako. Hmm? Your side of the story. Na please Peter, Be very keen. Usitoke hapa ukilia, machozi ambayo hautajua kwenye imetoka. Yeah. Sawa. Yeah. I want you to tell me A to Z kuhusiana na mtoto Brayo, kuhusiana na story yako wewe Frida, Jenna Fustubishi, na Rasta, kuhusiana wewe Zakayo, Nairobi River, kwa Jen, kwa Fustubishi, kwa Zakayo. Huko kwote nataka unipe information yake. Sawa, nikiandika. Endelea. Mstari yangu iko hivi. Nilikuwa naletea yangu mtoto na Mstubishi. Fustubishi. Yeah. Ni alileta mtoto. Yeye ndiye alikuwa anatuletea yangu mtoto. Aha. Alileta mgani hasa? Watoto wangapi? Alileta anga wa kwanza. Wangapi? Nataka the number ya watoto wote. Watoto walikuwa watatu. Watatu. Ndio. Aha. Wa kwanza wakachukua. Nani akachukua? Alichukuliwa na Mstubishi. Fustubishi. Pamoja na Zakayo. Sikujua kwenye. Fustubishi na Zakayo. Sikujua kwenye walipeleka. Fustubishi plus Zakayo. Yeah. Mhm. Wapili? Wakakuja wakachukua. Mhm. Hawakutulipa pesa yetu. Nani na nani hawakulipa? Zakayo? Mhm. Na Mstubishi. Zakayo Fustubishi. Yeah. Hawakutulipa pesa yetu. Aha. Sasa mtoto wa tatu
ndio mlikujanga mkatupata naye. Mhm. Watatu. Eh, ndio mkujanga. Hawi. Yeah. Aha. Ndio mkujanga mkatupata naye. Mhm. Haya. Umeenda kwa Zakayo nyumbani? Ah, sijaienda hata. Kwa nini? Sijui. Nakuuliza tena swali. Mhm. Ushaenda kwa Zakayo? Ah, sijaenda kwa Zakayo. Ushaenda kwa Jimbo? Ah, hata James sijui ni nani. James hujui ni nani? Sijui ni nani. Hmm. Peter? Yeah. Ujachoka kukula pilipili? Nimechoka, nimeteseka. Peter, unajua Frida ni nani? Hata Frida mi simjui. Frida sijui ni nani. Unajua Fustubishu ni nani? Eh. Unajua Zakayo ni nani? Eh, Zakayo namjua ni nani. So, Brian alikuwa ametoka hapi? Mi sijui hata Brian alikuwa ametoka hapi. Juu nilikuwa naletewa. Uliletewa watoto walikuwa jina gani? Wavulana, wasichana walikuwa? Nilikuwa nimeletewa wavulana wawili na msichana mmoja. Wavulana wawili? Msichana mmoja. Msichana mmoja. Yeah. Wenye walitolewa? Wenye walitolewa tu ni wawili. Wawili, eh? Mm, na nimu kapata mmoja. Haya. So wenye walitolewa ni nani nani? Sikuwa na wajua majina. Nauliza agenda. Timini wa kike ama wa kiume? Eh. Yeah, walikuwa tu wa kike. Wa kike, eh? Mm. Watu wawili. Mm. Nakuuliza tena. Mm. Achia hapa. Yeah. Wewe ni muongo. Kwa nini? Wewe ni muongo sana. Umeniambia watoto wenye uliletewa ya jinsi ilikuwa ni gani? Watoto wawili? Wavulana? Si ndio? Na mmoja msichana. Na mmoja? Msichana. Msichana. One girl, si ndio? Mm. Sasa hii nakuuliza ni wangapi walitolewa ukaniambia wawili wasichana? Unaona vile unajikanganya? Hapa. Kwa hivyo already I can detect your lying. Mm. You are lying. Unaongea uongo tu. Nimekuuliza rahisi sana. Mm. Watoto walikuwa jinsia gani? Ukaniambia watatu, wawili kiume, moja kike. Si ni kweli? Mm. Nikakuuliza wenye walitolewa na wangapi? Ukaniambia wawili kike, moja kiume. Where is the truth, Peter? Ukweli uko wapi? Kweli tu ni hiyo mlipata. Ndio nimekuuliza ni walitolewa ni jinsi ya gani? Sini watu wawili. Kita. Hmm. Nataka nikuelewe kidogo. Hmm. Hawa watoto walienda wapi? Sijui kwenye walienda. Sijui kwenye wanapelekanga at least. Na kurudilia tena. Hmm. Hawa watoto walienda wapi? Hawa watoto sijui. Kita, tutitoka nawe hapa na tukaenda mpa. Ulienda na Nairobi River? Yeah. Tulipata nini? Manguo. Manguo za mtoto? Yeah. Kwa manguo unajua kuzihusu? Ah, labda mistubishi ya kuambie. Na si umetuambia watoto walikuwa wametolewa kwako? Ndiyo, si wangi wanakujanga wanachukua watoto, mimi sijui kwenye wanapelekanga. Hizo nguo zenye tulipata hapo? Hmm. Kuna zenye uliona unajua mtoto mmoja alikuwa amezivaa? Ah. Kwani wenye walikuwa wametoka kwako walikuwa wamevaa? Najua naendanga wakichange, hiyo mimi sijui kwenye wanapelekanga. Hata nguo zinaweza kuja na maji, huko ni kwa mto. Ah, niitie Frida. Frida aje. Frida aje. Pita, unajua nataka hii kazi iwe ngumu. Na itakuwa rahisi cha lazima. Frida, keti hapa. Keti hapa. Pita. Yeah. Nataka hii kazi iwe ngumu. Huna mjua? Ah, simjua hata sijai muona. Frida, huna mjua? Eh, namjua. Anaitwa Peter. Mnajuana na personal level? Eh. Kwa hivyo yeye anakujua. Yeye ananijua. Peter. Hmm? Huu mama unamjua? Mimi simjui, sijai muona hata. Eh. Hey. Unanijua? Si wewe unaitwa Peter? Kutoka. Mshaipatana. Mnajuana vizuri. Anakufahamu. Peter, hii sura hujaiona? Sijaiona hata mahali mimi. Hmm. Peter, unijui? Mimi sikujui. Peter, si tunafanyaga biashara na wewe. Biashara gani? Biashara gani tunafanyanga na wewe? Peter, kwa nini unasahau? Biashara gani? Sahau. Mtu anasahau? Mtu sahau. Chukua your side of the story wewe na Peter. Shika imani. Peter, tunajuana. Toka kitabu. Wacha azungumze ndakupa nafasi. Peter,
kuna biashara tunafanyaga na yeye. Na biashara yenye tunafanyaga na yeye tunaleteaga watoto. Hata uwezi nikumbuka wakati tulikuaga na ilo bilifa na wewe. Na ukachukua Brayo, tukakupatia mtoto anaitwa Brayo na ukaenda na yeye. Hebu kumbuka Pita vizuri. Muongeleshe sasa, mwambie mama imeharibika. Arudishe huyo mtoto, atutolee, atuambie penye mtoto penye yako, twende tumchukue. Sawa? Ndio huyo. Picha, yeah. Mambo imeharibika. Mm. Sasa hiyo biashara ni kama imejulikana. Fanya vizuri, hebu sema kwenye huyu Brayo wako. Uliniletea? Sema kwenye Brayo wako. Uliza swali, uliniletea mtoto. Brayo tulikuletea na ilo, hapo tukakutana kwa na ilo birifa, na ulikuja na maguo na ukamcheji na zienye ulimtoa ukasiacha hapo. Alikuwa wakike ama wakiume? Wewe ujui Brayo kama ni wakike ama kiume? Mimi sikuwa najua Brayo ni mugani. Wewe mwenye ulichukua ni wa kike ama kiume? Eh? Mwenye ulichukua ni wa kike ama kiume? Wa kike. Ni yule ulichukua kutoka Nairobi River. Eh. Na nimekuuliza sasa hii Pita, kama ushaenda Nairobi River ukasema ujai. Si ndio? Mhm. Huyu anacheza huyu. Hey. Eh? Huyu anacheza. Na unajua kuongea ukweli? Eh, najua. Tukoje. Hapana, usikuje. Unajua kuongea ukweli. Usikuje ofisa. Usikuje. Yeah. Pita, nimekuuliza swali, so, nimekwambia ukijikanganya tena. Mhm. Ukijikanganya tena, utaongea ukweli. Utafinyiwa uongee ukweli cha lazima. Sawa? Sawa. Huyu mama unamjua? Huyu. Namjua kumuona. Ha. Kumuona? Yeah. Wapi? Hao pale wamesema na Nairobi River. Pita, huyu mama hajai kuja kwako. Hajai kuja kwangu hata ajui. Ushaenda kwa Pita wewe? Mimi nimeshaienda kwake. Pita, mama ni wazimu. Inaweza kuwa. Ha. Wacha tuone kama. Inaweza kuwa labda ni wazimu. Wacha tuone kama yeye ni wazimu. Yeah. Wacha tuone kama yeye ni wazimu, eh? Unajua ni kwa mtu huko kwa wazimu wengi wanapanga huko kwa mtu. Inaweza kuwa labda yeye ni wazimu. Haya. Pita. Yeah. Hapo ni kwako. Ngoja kidogo. Hapa ni kwako. Ngoja kidogo. Eh? Hapo ni kwangu. Pita. Yeah. Hapo ni kwako? Eh, hapo ni kwangu. Umama acha itambe hizo stairs, akitaramuka kwako. Sasa itambe hizo stairs kweli? Hmm. Pita, mimi nimesahi kuja kwako. Kufanya nini? Pita, nimekwambia uongee ukweli, tujitoe kwa hii kweli. Nakuuliza unakuja kufanya nini na mimi sina bibi? Pita, mimi nilikuwa. Sasa unakuja na nini jua una bibi? Biashara. Pita, tunafanyaga biashara na wewe. Na ndio maana nilikuwa nimekuja kwako ndio tupagane vile tutalete Brayo kwako. Na tu kumlete kwako tulimlete na Nairobi River, wewe ukakuja na maguo, ukamchange, ukaacha zenye alikuwa nazo hapo. Ulikuwa hapo nikimchange? Manguo uliacha hapo. Nauliza swali, ulikuwa hapo nikimchange? Manguo uliacha hapo, wewe ulikuwa ukuje na maguo. Mhm. Wewe uchukue Brayo umvalize maguo zingine ndio muende na yeye. Nikaenda naye ama ukabaki naye? Ulienda na yeye, Pita. Nikamchange chukua hapo. Pita, hebu fanya vizuri utoe Brayo kwenye. Nakuuliza swali, nikamchange chukua hapo. Pita, ulichange Brayo maguo na ukasiacha hapo. Mwendo wazimu huyu. Sijui kenye anasema. Huyu mtu ni mwendo wazimu huyu. Ulikuwa hapo? Pita, wacha kuruka. Ulikuwa hapo na Nairobi River. Kwani sina nyumba naweza enda kumchangia? Wacha kuruka, Pita, hebu ongea. Nauliza tu swali. Sina nyumba naweza enda kumchangia wewe? Pita, ongea ukweli. Na sina nyumba naweza enda kumchangia? Ulimchangia na Nairobi River. Hapo ndio. Kufanya nini kwa mtu? Ukamchange na ukaenda na yeye. Kwa hivyo ulikuwa na yeye? Wewe tolea mtoto kwenye yuko wewe. Pita, toa Brayo kwenye yako. Wewe ndio unajua wewe. Wewe toa mtoto kwenye yako wewe. Wewe ndio ulienda na yeye. Wewe ulimcheji, ulikuja na maguo mpya, ukamcheji na ukaenda na yeye. Senye alikuwa nazo ukasiacha hapo. Huna wazimu wewe. Ile ngo tulipata huko na Nairobi River zilikuwa za mwanamke. Hizo zilikuwa za Brayo. Brayo alikuwa amevaa aje?
Alikuwa amevaa longi ya black na t-shirt ya red. Acha mchezo. Mama. Acha mchezo. Umesema? Brian alikuwa na longi ya black na t-shirt ya red. Nani? Are you mad? Nimekuambia huyu mama ni wazimu. Are you mad woman? Huyu mama ni wazimu huyu. Nimekuambia kwa mtu kuna kuona wazimu wengi mkubwa. Tulia. Are you mad woman? Hizi nguo tulipata hapa. Mama. Hapo unaona kitu yote ya red? Unaona kitu yote ya red? Hiyo unaona ni? Hizo ndio za Burayo alikuwa nazo. Hizo ndio zenye Burayo alikuwa nazo. Gani hizo? Ni yellow na blue. Yellow na blue? Eh. Na zenye umesema? Ni umesema aje? Zenye aliacha hapo, zenye ulikuja nazo ndio za black and red. So Burayo wapi? Acha kudanganya. Huyu ndiye anaweza kutolea Burayo. Alikuja na ya black na red. Acha kudanganya. Umesema aje tu saa hizi? Brian alikuwa na ya yellow na blue. Wewe ukakuja na t-shirt ya red na long ya black. Trousers ya black. Wewe ski mzuri. Pale umetolea burudi. Wewe ski mzuri wewe. Peter. Yeah. We are running against time. Yeah. I need you to produce kwenye ulipeleka Brian. Sawa? Yeah. Uko na dakika moja tu ya kutuambia kwenye Brian yako. Aki ya Mungu. Dakika moja tu. Wewe tutuambia kwenye yako. Sijamwambia yeye, nimekuambia wewe. Wewe. Tutolea kwenye ulipeleka Brayo. Mi mwenye najua ni yule aliendanga na Rasta. Nani? Huyu tu mtoto mmoja huyo. Na walikuwa na huyo. Sawa. Mtoto gani? Mwenye mliendanga naye na Rasta. Haukumbuki kuna jisaulisha? Pita watoto wote tulikuletea, tumekusaa kuletea watoto watatu. Kwani umesaona pesa yetu bado mjanipatia? Tumeshakuletea watoto. Mjanipatia bado pesa yetu. Sawa. Pita tumekuletea watoto watatu. Mjaniletea bado pesa mko na rasa, sawa. Lakini watoto. Unajua na wadai pesa ngapi sasa? Lakini watoto tumekuletea. Nipeleke wapi watoto? Si nyinyi ndio mnakujianga. Sisi tunakuleteaga watoto. Hmm? Sisi tunakuleteaga watoto. Wewe ndio unajua kwenye unapelekaga watoto. Nani alileta mtoto wa kwanza kabisa? Nani alimpeleka kwa jini? Ongea kweli. Mimi alimpeleka kwa jini. Kwa jini? Yeah. Kwa jini nilipelekwa na footprint. Eh. Huyu mtu askii mzuri. Footpuss ni nani? Huyu mtu askii mzuri huyu. Eh. Huyu mtu askii mzuri. Ati upeleka kwa jina nani? Naona watu mwatoa kule chini kwa mtu. Hao watu askii mzuri hao. Mama. Nani nena na Brayo? Brayo aliyetena pita. Pita? Yeah. Brayo yuko wapi? Sijui kwenye Brayo hiyo. Kwa labda ulize Rasta na huyo. Wao uliwape? Yeah, walikujia mtoto. No uliwape? Yeah, mimi kwa mkono yangu hivi. Mbapo si kwa najua mtoto. Ni, sisi ni kuleta tunaletaka mtoto. Mbapo si kwa najua mtoto ni Brayo. Mimi ambapo mimi sijuangi ujina watoto. Kuleta watoto na unaniambianga jina watoto. Sisi hatukujiangi. Sisi ni kuleta tunaletaka. Na kuuliza swali, kuleta watoto unaniambianga jina watoto. Pita tunaletaga watoto kwangu, lakini sisi hatukutiagi. Unaniambianga jina watoto? Nakuambia, nakuambianga. Kumbe mnakuwa mkijua kwenye mnakotoanga watoto. Na kwenye mnapeleka, si ndio? Nakuambianga. Ndio maana unatupa wangori, si ndio? Si nilikuambianga huyu mtoto anaitwa Brian.
lakini uende utafute, ukienda naye na hapo umtafutie jina ingine. Niende naye wapi? Hebu tuambie juu unajua kwenye ule watoto wanapelekangu. Niende naye wapi? Wewe ndio unajua kwenye unapelekanga mtoto juu. Mimi kazi yangu ni kukuletea, tukikuletea mtoto wewe na wewe unapeleka kwenye unapeleka. Simeniambia niende naye hivyo. Ni wapi penye naweza enda naye? Nitie fustubishi haraka sana. Kata hiyo kitu director. Mama aki tutakutandika. Tutakutandika hadi uongee. Unajua uongee? Lazima uambie watoto wa mtoto. Lazima uambie watoto.